na tunashukuru timu Wakape kwa kukubali kushindwa na kukubali kufanya kazi na sisi. Leo wametupeleka orientation kwa ofisi ya CDF na ofisi ya parliamentary, ndo hapa tuko sasa. Na Mheshimiwa Koimburi ameweza kutushikanisha tukiwa timu zote, ambazo timu yake ya Koimburi, timu Wakape na timu zote zenye zilikuwa zinatafuta hii kiti ya Juja. Tuko pamoja, tuko tayari kuhudumia wanajuja tukiwa pamoja, kwa sababu agenda yetu ni moja, kudeliver services kwa wakaaji wa Juja. Kama kwa timu yetu itakuwa na mwanasiasa, yafaa tumuondoe mapema akafanye siasa. Sisi tunataka kufanyia wananchi kazi, hatutaki siasa. Kama uko hapa na unahitaji kusimama kiti cha MCA ama cha mbunge kama 2022, mjue mimi sina nafasi ya kufanya siasa. Kwa hivyo mtu akae kando, aende afanye siasa zake, akimaliza siasa zake akuje tuchape kazi. Wakati huu ni kuchapa kazi. Hawa wale ambao walikuwa nafanya kazi pamoja na Wakape mheshimiwa wetu ambaye alituacha, wengine ni watu ambao tuta retain, tutakaa pamoja nao, tutafanya kazi nao kulingana na performance ya kila mmoja. Na pia tutaangalia sana my slogan ambayo mimi usema, our unity is our strength. Kwa hivyo nitajaribu sana kushikanisha watu wa milengo hii na milengo mingine, tufanye kazi pamoja.